Salomo Mari. Anathibitiwa uzuri kweli kweli. Jaribu kupunguza idadi ya wachezaji hapa. Cross ndani huku. Cheza mpira mmoja ndani huku, anacheza mlinda mlango na kupangua ule. Bakatuma tena. Frank Kahole. Kahole. Frank Kahole tena. Kele. Frank Kahole. Kahole Frank. Kele. Kahole tena. The passing there Foku. Frank Kahole. Piga mpira kuchonganisha huku. Frank Kahole amechukua kwa umaridadi wa hali ya juu. The pass ile kwa Richard. Tia mpira katikati kule sasa. Cheza chini na mlinzi wakati Omari Manga. Hapana, ile ilikuwa ni Frank Kahole ambaye ameamua kuswitch ule mpira upande wa pili. Kambele kule. Msindo. Pascal Msindo. Kaitambaliza ndani kule sasa. Haya, nafasi nyingine tena kwa Tanzania. Sopu kaiomba ndani goe na kwa goli la saba. Goba. Mido ya mpira, midfield ya mpira. Miani, goli la saba, wanakula watu wiki hapa. Kipali, kama anataka kudaka. Kaambia huwa hazidaku hivyo hizo. Magoli saba kwa Tanzania. Funga ndani, lakini wanasimama uzuri walinzi wa katikati. Amegongewa tena Gwamaka Bangu ambaye anapoteza umiliki. Pasi ya kitunduizi igiza mpira ndani kule sasa. Mikimba. Said Mashoto. Mcheza umiliki wa mpira. Siwanaso. Abu Bakar Juma piga Said Mira ile. Kahole. Tunaonyesha uwezo wake wa kumiliki kabumbu. Abu Bakar Juma. Abu Bakar Juma tena kwa Frank Kahole. Nixon Tiketi. Frank Kahole. Pigo pasi ile toka mlinda mlango. Kuonya tena bali nitakuja kukuhukumu kwa kukupa kadi ya njano. Cheza mpira chini kule kwa mlinda mlango Salu. Nasri Mkumila. Anageuka upande wa pili Richard. Cheza Laurent Tafu. Bado. Nego cross ndani huko. Anajitahidi kuokoa michomo ile, lakini bado mambo mazito kwa Makabango. Wanatakata mzibwa kwa pasi mfupi. Omar Manga. Kahole Frank. Kwa kuchukua mpira ule sasa. Akidunda dunda kwa mikogo na madoido. Kiteza poteza muda hivi. Tumeanza na Nicholas Mosha. Nixon kumradhi. Ni Nixon Mosha. Kahole Frank. Joseph Mkele.
Yalianza rasmi mashindano haya 2008 ambapo Azam walitwaa ubingwa wa Uhai Cup. Wakatwaa tena Azam 2009 wakati 2010 Ruvu Shooting wakatwaa ubingwa. 2011 Simba wakawa mabingwa. Na nakumbuka 2010 Andrew Michael. Kuna foul. Frank Kahole. Kamaliza pasi ile sasa kwa Richard. Kushaanza tayari Msibwa. Ndio pasi ndefu. Kahole Frank. Ndio tena Frank Kahole. Abu Harun Mohamed Nasri Mkumuila Kahole Frank Saad Mwanza Kumiliki mpira Frank Kahole Anekiwa Richard Mwamba Movement nzuri kwa Frank Kahole. Kwa pasi ndefu mbele huko. Kwenda kupambania. Kahole Frank. Marungu. Frank Kahole. Ticket, ticket. Anapoteza Laurent Alfred. Kahole Frank. Kahole! Cheza mlinda mlango Ahmed Firouz. Frank Kahole. Alipiga kutokea mbali. Hesabu zake zilikuwa sawa. Frank Kahole. Amegeuka na mali yake. Frank Kahole!